الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله، إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آية رياض الصالحين ووالي وويك كمبو كمبو وتكمبوشي تنانزا وابي ليو ديو عايشي ليلو كيجين دايكا عايشي ليلو كما الفوسي مما كوند. باب زيارة أهل الخير، أو باب زيارة أهل الخير ومجالستهم وصحبتهم ومحبتهم وطلب زيارتهم والدعاء منهم وزيارة المواضع الفاضلة. هدي نجينا بينجلي بينجسا كيف كعوسا كلا مهلا. أنا سمع باب ملانغوه ونوسو زيارة أهل الخير، كواتمبليا watu wa kheri, watu ambao kwa mtazamo wako unawaona kuwa ni wema. Hakika ya wema wao na kheri yao anajua Mungu, lakini wewe kwa dhahiri unavyowaona na taarifa ulizonazo unaona ni watu wa kheri, basi huwezi kuwa na uhakika sana katika mambo haya kwamba wewe unamtembelea ni mtu wa kheri au mtu wa shari. Unatazama lile lililokujia katika uwezo wako wa kufahamu. Kwa sababu ziarati ahli alkhair, kuwatembelea watu wa kheri, wa mujalasatuhum, na kukaa nao wale watu wa kheri. Ukiamini kuwa watu wa kheri utakaa nao, ukiamini kuwa watu wa shari utawaepuka. Wa suhbatuhum, na kusuhubiana nao wakawa marafiki zako wakawa wenzako. Wa mahabbatuhum, na kuwapenda uwachukii ukiamini kuwa wao ni watu wa nini, wa kheri. Wa talabu ziyaratihim, na kutafuta kuwatembelea. Maanake wakati mwingine unaweza kumjua, hujui anakaa wapi, ujui shughuli zake ziko wapi, anapatikana wapi. Kwa hivyo unatafuta. Wadua minhum, na kutaka dua kutoka kwao, waombe na wao uitikie we amin, ukiamini kuwa ni watu wa kheri. Hakika kama tulivyosema, anayejua nani, anayejua Allah. Waziaratul mawadhi' alfadila, na kutembelea maeneo yaliyo bora, maeneo yaliyo iliyo bora ukafanya ziara. Eneo hili siku hizi tumelipunguzia sana nguvu, na hasa haya makundi yanokuja kupinga pinga ziara na nini wakati mwingine. Lakini utaliona jambo la kutembelea maeneo ambayo unaamini kuwa ni bora lipo: misikiti, madrasa, sehemu ambazo zimetukuka kama Maka, Madina, au sehemu zenye historia ya elimu. Ni mambo mazuri. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh qala Musa, na ikumbukwe aliposema Musa alifatahu kumwambia kijana wake, ambaye historia inamtaja kijana huyu kuwa ni Yusha bin Nun, Yusha bin Nun, ambaye katika vitabu vya wengine katajwa kwa jina la Joshua mwana wa Noni. Joshua mwana wa Noni, vitabu vya Kiislamu vinamtaja kwa jina la Yusha bin Nun, ndio Joshua son of Nun, mwana wa Noni. Yusha bin Nun, Joshua mwana wa Noni, ndio mtu aliyefuatana naye Musa katika hiyo safari yake, Yusha bin Nun. Wa idh qala Musa lifatahu, na ikumbukwe Musa alipomwambia kijana wake Yusha bin Nun, chini kasema huwa Yusha bin Nun ibnu Ifraim ibnu Yusuf alayhi salam, kana yakhdumuhu wa yattabi'uhu. Kwa hiyo kamtaja kwa nasaba ndefu zaidi, Joshua son of Nun, son of Ephraim, son of Joseph, ndo Yusha bin Nun bin Ifraim bin Yusuf. Yusuf alizaa Efraimu na Manese,
katika historia. Ifraim wa Mansi, ambao kule anaitwa Ephraim na Manese. Hawa aliwapata Misri, na mama yao alikuwa Misri. Wengine wanasema mama yao ndio yule mwanamke alimfanyia vile vituko, baadaye akamuoa. Lakini wengine wanasema hapana, sio huyo, mama yao alikuwa mwingine. Lakini kwa vyote vile mama yao alikuwa Misri. Hawa Ephraim na Manese. Ephraim wa Manse. Bin Yusuf. Kwa hivyo huyu atakuwa Yusha bin Nun bin Ibrahim bin Yusuf. Kwa hivyo mjukuu wa nabii, kitukuu cha nabii Yusuf. Sababu nabii Yusuf alizaa Ephraim, Ephraim akamzaa Nun, Nun akamzaa Yusha. Ndio kijana wa nabii Yusuf. Kwa sababu nabii Yusuf aliingia Misri mwanzo, alafu nabii Musa ndio akazaliwa katika zile koo za wana Israeli zilizoingia katika Misri. Kwa hivyo utakuwa nabii Musa kimahesabu yuko katika tabaka la wajukuu wa nabii Yusuf. Si mjukuu wake, lakini katika tabaka lile la wajukuu wa nabii Yusuf. Kama hichi ni kitukuu kilichofuatana na nabii Musa. Haya ni mambo ya ziada. Kama alivyosema huyu bwana, kila siku ukizungumza mambo kuna vitu vya faida vinavyojitoa. Kisa ndio tu faida ya kusoma na faida ya kusikiliza darasa. Unajiongeza. Na vitu unavijua, lakini unapata nyongeza sasa ya maarifa. Kasema la abrahu, sitoka hapa hata mpaka nifike ablugha, nifike. Na wengine wa tafsiri la abrahu, sitoacha kwenda hata ablugha, mpaka nifike majma' al-bahraini, makutano ya bahari mbili, au amri ya hukuba, au nimalize muongo mzima wa miaka 10 potelea mbali katika maisha yangu, nipotelee impotezee miaka 10. Lakini mie ili jambo mpaka nilijue mwisho wake. Onekana nabii Musa alikuwa na azma ya lile jambo kwa nguvu yote. Hukuba imetafsiriwa muda mrefu, lakini haupungui miaka 10. Kanaambia huko chini kwenye 17, amdhi ya zamanan, nipoteze muda mrefu sana, muongo mzima kiasi cha miaka 10, potelea mbali nipoteze decade, lakini nifike pale napopataka. Haya. Kwa nini anahitaji aya hii? Kwa sababu nabii Musa anaonekana na msimamo mkali sana wa kufika anapotaka. Na hadithi zinasema na historia inasema kwamba aliambiwa kuwa ukifika mahala fulani kwa alama alizopewa utakutana na mtu mwema kuliko wewe. Kwa hivyo akasema kama ni hivyo, nafunga safari kwenda kumtafuta, hata kama nitapoteza miaka 10, lakini mie nifike nimpate huyo mtu mwema. Kwa hivyo inakuja ile ya kutembelea watu wema na kuwatafuta na kuwafuata. Inaonekana kijana wake kama alikuwa anamwambia, kuna haja gani na hiyo safari ndefu na nini? Akamwambia, idh qala Musa lifatahu, akamwambia kijana wake, kama uwezi rudi wewe, mimi nakwenda. Kwa hivyo ile azimio la kuwatafuta watu wema alilionyesha nabii Musa kwa kusema, sitaacha kwenda mwendo huu mpaka nimkute natakiwa kumkuta au nilitajiwa habari zake, potelea mbali kama nitapoteza miaka 10 katika safari hii. Ila kaulihi, yamekwenda maneno katika suratul kahfi hiyo, mpaka alipofika Mwenyezi Mungu akasema, qala lahu Musa, Musa alipomkuta akamwambia mtu ule, hal attabi'uka, ye nikufuate, ala an, kwa sharti la kwamba, tuallimani, unifundishe mie. Na nuni ile nuni mutakalim imeondolewa, alituallimani, tuallimani, na kiko kiracha tuallimani kwa kuvuta. Nje tu sisi mashuhuri kukata, tuallimani mimma ulimta rushda, kwa sharti la kwamba unifundishe katika uliofundishwa wewe kwa madhumuni ya uongofu tu, uniongoze, sio nifundishe na mimi nipate fahari, nipate sifa, nijulikane. Arushda mafaulu liajlihi, liajli rushdi, kwa ajili ya kupata muongozo. Kwenye hadithi ambayo wengine hawakubali, inasema nabii Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba unambie katika ulimwengu huu kuna mtu umempa elimu zaidi kuliko mie? Akambeshika dabi yako we Musa, kunu unadhani kuwa we una elimu kupita watu wote?
yuko lompa ambavyo wewe sikukupa kabisa? Akambia nani? Akambia yupo. Nataka nimuone. Akambia nenda utamkuta. Mahala fulani na alama fulani akampa. Kwa hivyo Nabii Musa akasema, bora nifunge safari nikamuone yale nizidi kwa elimu. Umeona alivyokuwa manabii na watu wa Mungu. Sisi ukiambiwa mtu kakuzidi elimu unachukia, unanuna. Na unaanza kusema, nizidi kwa lolote, na nizidi kwa nini mimi? Ndio kitu kikubwa utakachosema. Badala ya kukubali kama amekuzidi au kwenda ukajifunza kutoka kwake au kumheshimu au mkaheshimiana ala lakali, hatufiki kutufa mambo ya ajabu ajabu. Kwa hivyo hiyo ni mfano mmoja. Waqala Ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasubiri nafsaka. Na ifunge nafsi yako. Maana subira, as-sabr lughatan habsun nafs. Kuifunga nafsi ndio subira. Kwa hivyo ifunge nafsi yako, ma'alladhina, pamoja na wale ambao, yaduuna rabbahum, wanamuomba mula wao, bilghadati wal ashiyi, asubuhi na jioni. Yuriduna wajahu, wanaitaka ridha yake Mwenyezi Mungu hao. Basi wewe, ifunge nafsi yako ukae nao hao. Na mbele akaambiwa, wala ta'du ainaka anhum, wala yasivuke macho yako kwao yakenda kwa wengine. Na hawa ni wale masahaba ambao walikuwa wengi ni wanyonge, wachochole, pangu pakavu, tia mchuzi. Hana kitu. Lakini hawa ndio ambao walikuwa kimuomba Mungu asubuhi na jioni. Sasa mtume anaambiwa ifunge nafsi yako pamoja na hawa. Kuwa nao hawa wanyonge. Usikimbilie kwa watu wa tabaka jingine ukaonekana kuwa ni nabii wa matajiri, nabii wa viongozi. Haikukatazwa kushirikiana na watu wenye pesa, kushirikiana na viongozi katika kufanikisha jambo, lakini mara nyingi ukae na watu wa tabaka la chini. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa sisi ndio tumashaka yetu hata sisi wanachuoni. Siku moja niwaambia nataka nizungumzie mada ya maafa ya wanazuoni wa zama hizi kwenye jitimai. Lakini wale watu wanaopanga zile ratiba za jitimai kila ukipeleka mada hii wanasema ngoja shekhe bado kidogo. Bado kidogo, eh? Kwa sababu wanaona kama tutakuwa tunajisema wenyewe. Na kweli tutakuwa tunajisema wenyewe, hawajakosea hata kidogo. Lakini sasa kama hatujajisema wenyewe, unafikiri tusubiri atuseme nani? Watu tuseme vichochoroni watu. Bora kuyaeleza alafu kila mmoja akajipima. Niko katika upande upi? Sote tuna makosa yetu. Sasa moja ya maafa wanazuoni wa zama hizi. Wengine wanakuwa kwenye mikoba ya matajiri, wengine wanakuwa kwenye mikoba ya viongozi, wengine wanakuwa kwenye mikoba ya vyama vya siasa, wengine wanakuwa kwenye mikoba labda ya makundi fulani. Badala kukaa kwenye taaluma, akazungumza taaluma inasema nini, anachukua mirengo au anachukua maslahi. Tumefahamiana? Haizuiliwi kusema penye ukweli, ukasema ukweli. Lakini usiwe mtu ambaye unavutwa na maslahi binafsi, unavutwa na mrengo, unavutwa na ushabiki. Hapa kidogo pana matatizo. Na hili ni moja katika matatizo ya wanazuoni wa zama hizi. Sote sijivui, pengine na mimi nimo kwa namna fulani, lakini ni vizuri tukaambizana. Alafu mtu akikwambia na wewe mwenyewe unayesema una hili na hili na hili na hili, hewa Allah ba. Lakini utakwenda ukae uyatizame. Yakiwa ndio utajirekebisha, yakiwa sio utasema watu wana haki ya kusema, wacha waseme. Haya, twendeni, ndio changamoto zizo. Basi wasubiri nafsaka, na ifunge nafsi yako, ma'alladhina, pamoja na wale ambao yaduuna rabbahum, wanamuomba mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanaitaka ridha yake Mwenyezi Mungu. Wala ta'du ainaka anhum, wala sivuke macho yako kwao ukajipendekeza kwa wengine. Turidu zinatal hayati ad-dunya, utayatakaje mapambo ya maisha ya dunia wewe? Hizi ndio aya ambazo kaamua kuziweka mwandishi wa kitabu hiki al-Imamu Abu Zakaria Sharafuddin An-Nawawi kama sehemu ya utangulizi wa mlango anauleta. Sasa tunakuja kwenye madhumuni makubwa ya kitabu, ni hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hadithi ya kwanza leo katika mlango huu,
وعن أنس رضي الله عنه قال قال أبو بكر لعمر رضي الله عنهما بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم انطلق بنا إلى أم أيمن رضي الله عنها نزورها كما كان رسول صلى الله عليه وسلم يزورها فلما انتهيا إليها بكت فقالا لها ما يبكيك أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت إني لا أبكي إني لأعلم أن ما عند الله تعالى خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء فهيجتهما على البكاء فجعلا يبكيان معها رواه مسلم kutoka kwa Anas bin Malik mwana kindakindaki mtoto wa Madina ambaye alimpokea Mtume صلى الله عليه وسلم alipohamia akiwa ana umri unaokadiriwa kuwa miaka 10 na Mtume صلى الله عليه وسلم akafariki akiwa anakadiriwa kwa na umri wa miaka 20 na baada hapo akaishi zaidi ya miaka 80 Anas bin Malik wanasema aliishi miaka 83 baada ya kufa Mtume صلى الله عليه وسلم kwa hivyo Mtume صلى الله عليه وسلم Anas bin Malik amefariki akiwa na miaka 103 ndi imegonga kijeba cha kweli sahaba huyo eh anasimulia Anas bin Malik anasema qala Abu Bakr alisema Abu Bakr li Umar kumwambia Umar radhiallahu anhuma Mwenyezi Mungu awe radhi watu wawili hawa baada wafati Rasulullah nilikuwa baada ya kufa Mtume صلى الله عليه وسلم Abu Bakr akamwambia Umar intaliq bina wacha tuchomoke sisi ila Ummu Aiman twende kwa Ummu Aiman tukamtembelee Ummu Aiman Ummu Aiman ni nani chini kasema maulatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa kijakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaachwa huru Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpata huyu kama kijakazi mtumwa akamwacha huru sasa wacha tukamtembelee huyu Ummu Aiman رضي الله عنها مungu ميراضي نزورها تمتمبلي كما كان رسول صلى الله عليه وسلم يزورها كما لفقوا مدوم صلى الله عليه وسلم تمتمبلي هوي كجاكاز بعد كمواتي هورو ألقوا نقول تمتمبلي كما كنا جامبو نمبلكي كنا كتو نمسلمي فلما انتهيا إليها ولبوفيكا كواكي بكت أليليا هوي أم أيمن انتهيا منك وليشي هابو ولفيكا بالكواكي ولبوفيكا كواكي أكاليا أم أيمن فقال وكسما عمر بن ابو بكر رضي الله عنهما لها kumwambia huyu mwanamke Ummu Aiman ما يبكيكي ni kipi kinachokuliza ama taalamina kwani wewe hujui anama inda allahi khairun kwamba kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kisha kwenda kwa Mwenyezi Mungu lakini ni bora zaidi kuliko aloliacha huko duniani kule nalikuta jambo bora zaidi ni mtukufu wa daraja huyu tena unalia nini wanamwambia faqala takasema inni la abki mimi sili inni la alamu min najua anna ma inda allahi ta'ala khairun kwamba kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kwa mtume sallallahu alaihi wasallam sili kwa kufa mtume walakin abki lakini nalia anna alwahya qad inqata kwamba sasa wahi umeshakatika kwa kufa mtume mina samai kutoka mbinguni kila linalozuka sasa tulitatua wenyewe kwa akili zetu na je tutakubaliana manake wakati wa mtume sallam ilikuwa ikitokea mizozo unakuja wahi unamaliza na bila lazima mkubali nyote anayetaka asiyetaka madhali mkuja wahi sasa mtume kishakufa wahi ushakatika hii mizozo tunaimaliza vipi ndio kinachoniliza fahayajat huma akaamsha hisia zao au kiswali kingine akawatibua ala albukai juu ya kulia na wao wakaanza kulia wakaifahamu ile hoja ya yule mwanamke faja'ala yabkiyani wakaanza kulia maaha pamoja naye rawahu muslimun hadithi hii kaipokea muslim somo letu liko kwamba hawa waliamua kumtembelea mtu ambaye mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akimtembelea kwa hivyo kutembelea watu ndio jambo kubwa na kurudisha yale mambo ambayo mtu aliyetangulia mbele ya haki alikuwa akiyafanya na ni mazuri hadithi inofuata wa an abi hurairata radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa sallama anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada allah ta'ala ala madrajatihi malakan falamma ata alayhi qala ayna turidu qala uridu akhan لي في هذه القريه
قال هل لك عليه من نعمة تربها أو تربها كون ريك يتيرب غاني حكو تيرب ويري تربها بالضم نمين دول بويسهم تربها عليه قال لا غير أني أحببته في الله تعالى قال فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه رواه مسلم يقال أرصده لكذا إذا وكله بحفظه والمدرجة بفتح الميم والراء الطريق ومعنى تربها تقوم بها وتسعى في صلاحها هاي نقولك أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي كتبه قمتم صلى الله عليه وسلم أن رجلا قمتم موجة منامي أكتجوا ناني ننكرهي أن رجلا قمتم موجة منامي زار أخل له ألمتبلي أن دوغو ياكي ناوي أن دوغو نيه أكتجوا ناني نمبر تانو جيني كسيما في الديني دوغو ياكي كتك ديني كونغو ميمي يعني دوغو ياكي سلزيما يوي ودامو دوغو ياكي مسلم ويزيك مزاكي في قرية أخرى katika kijiji chengine kenda kumtembelea farasadallahu ta'ala ala madrasatihi malakan akapeleka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nyuma yake au njiani malaika falamma ata alayhi qala alipomfikia malaika yule mtu kasema aina turidu unakusudia kwenda wapi qala uridu akhan namkusudia ndugu yangu mmoja li fi hadhihi alqarya katika kijiji hiki قال هل لك عليه من نعمة يه ونعم نعمة ياك يوتي ووي ونو تربها ونو سمامية نكو يفانيا بدي يعني ونكو نكو مفانيا جامبو للوتي لمعانا لنعمة يبي ونو يسمامية ونو يفاتلية لبنا كنا بسازاكي ونمبلكيا أو كنا ديني يلي كنا داهي وملفاتلية أو نكو نكو مبتعرفة كو كنا ملياك شفيكا ونانيني ونالكو سودية كواكي قال لا أكسما سينا للوتي مينا كو نكو sina jambo lolote la kumpelekea mimi nakwenda kumtembelea tu basi tuonane basi ghaira anni sipokuwa mimi ahbabtu fillahi nampenda kwa ajili ya Allah tu kwa hivyo nakwenda kumtembelea ni muone mwenzangu eh qala fa inni rasulullah ilaika basi mimi ni mjumbe wa Mungu kwako nimetumwa na Mwenyezi Mungu bi anna Allah qad ahabbaka nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu naweka kupenda kama ahbabtahu fi kama ulipokuwa umempenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu basi nawe Mwenyezi Mungu ukakupenda umekiona kitu hicho kinavyolinginia kwamba kama ilivyokuwa wewe umekwenda kumpenda huyu siko mahitaji mengine yote sipokuwa kwa ajili ya Allah basi na Allah naye kakupenda basi kwa lolote lile kakupenda tu kwa sababu ya mema hayo unayoyafanya rawahu muslimun hadithi hii kaipokea nani laitani waislamu leo ingekuwa haya tunayapa kipaumbele sana inasikitisha kweli tena hata wanazuoni hawafanyi akalabio nazuoni atufanye wako wanofanya lakini wachache sana ukimtembelea mtu anashangaa kweli he umenikumbuka leo alhamdulillah unakaa miaka wakati mwingine unaweza kumkumbuka fulani yuko wapi mnatafutana hese kazi yetu kukutana njiani masokoni imetokea ndio huo msikitini umealikwa harusi msiba sehemu zinazokutanisha sana sasa ni harusi na misiba miaka mje unaona mkuta mtu harusi. Ndio fulani mume nakumbuka mara mwisho nilimkuta kesi miaka 7 iliyopita. Kulikuwa na harusi mara fulani tulikutana. Hivi ndio kumbukumbu zetu sisi. Baba kutembeleana yamekuwa sio eh? Haya, tendeni tuone tutafika wapi. Kile hilo ndio jambo. Rawu Muslimu. Hebu kama Muslim. Yukalu waambiwa arsadahu likadha idha wakalahu bihudhi. Kamtuma kwa jambo kadha atakapokuwa kumwakilisha kulihifadhi. Yaani kulichunguza. Kwa sababu ile inna rabbaka labil mirsad mirsadi maana yake ni kuchunguza au vile vile kidungu kwa mtu mmoja akasema inna rabbaka labil mirsad hakika mola wako yuko kwenye kidungu kidungu kwetu sisi ina maana kwa mfano wale watu wanaocheza ngombe linatengenezwa juu kwa hivi la juu alafu wanakaa watu kutizama mchezo wa ngombe kwa sababu ngombe ana hatari akipanga nda ule munkari wake hachagui baina ya anayemcheza na anayetizama. Anayekuja zako akakuchomeka tu pembe moja ya duburi basi ngombe kuisha. Kwa sababu huyu hatizami kwa huyu ananicheza, huyu anatizama,
huyu hivi na wengine wana tabia kumvutisha bangi yule ng'ombe. Anazibwa pua, ngoja nikwambie ni utaalamu. Anazibwa pua kwa kitambaa. Alafu bangi ishawashwa anawekewa mdomoni. Akiwekwa mdomoni, sasa badala ya kuvuta pumzi kwa pua atavuta kwa mdomo bila shaka. Kutokana na pua imebanwa. Akivuta wanamwachia unatoka moshi. Tushapiga pafu moja. Anapelekwa anapiga pafu ya mbili. Ndio yale unasema kwamba mashehe wa siku hizi tunayajua mambo mengi. Tunayajua mambo mengi. Kuna watu kazi yao siku hizi kutizama hizi zangu mimi nazungumza afu anakata vile vipande vya kihuni alafu anavisambaza. Sasa msikilizeni shehe huyu alivyokuwa muhuni. Hatuachi tutaendelea kuyasema haya. Kateni vipande, ongezeni maneno, punguzeni, zidisheni, lakini sasa tunasema. Si mawaidha yale ya zamani ya kwamba shekhe anasugua miguu kwenye mimbari itakolaa katukati, anatazama chini, hawezi kueleza watu mambo ya ukweli. Ah, tuelezane tu mambo ya ukweli. Wanamziba pua wakimwekea. Hata mbwa akimvutisha bangi anafanya hivyo. Afu anamwachia anatoa. Basi akipigwa yule anakuja vibaya. Kama ni kingwele, kama ni kipole, utamjua wewe jina lake. Tumefahamiana. Kwa hivyo nako kuna kuwa na mashaka na mashaka yake. Sasa hapa kuna hali ndio dunia jinsi ilivyo na inavyokwenda. Kwa hivyo wale wanakaa juu kule kwenye kidungu kuangalia kwa sababu wanaogopa anakuja vibaya yule. Ndio kile kinaitwa mirsad kidungu. Na kidungu kingine ni kile cha jeshi. Kwenye kambi ya jeshi kuna kuwa na kitu kina juu kabisa huko anakaa mlinzi na kuna darbini anaangalia lile eneo hasa wakati wa vita. Kwa hiyo unatazama filamu za kivita wanajua mara nyingi wakitaka kushambulia kambi wanampiga kwanza yule aliye kwenye kidungu kule anguke kwa sababu asiweze sasa yeye kuadhibiti alafu ndio wanaingia kwenye kambi. Na vidungu vingine vinakuwa huko kwenye mipaka au baharini huko kwa kuangalia vyombo vinavyoingia kama sisi watu wa kisiwa lazima viwepo hivyo na kunakuwa na darbini wanakaa watu kuangalia vyombo vinavyotoka na kuingia usiku na mchana vyote vinaitwa vidungu hivyo katika maana zake ndio inna rabbaka la birusa. Basi arsadahu akakaa kwenye kidungu anamkagua ndio maana yake likadha idha wakala bihi wal madrajatu bi fathil mim wa ra'i madrajatu at-tariqu njia wa ma'na tarubuha takumu biha na msimamia wa tas'a na kufanya bidii fi salahiha katika maslahi yake. Kwa hivyo katasaidia kwenye mambo ya misamiati ambayo inaonekana kuwa kama vile haijazoeleka sana katika matumizi yetu sisi ya lugha. Hadithi inofuata wa anhu na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiallahu anhu qala akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie man ada maridhan au zara akhan lahu fillahi nadahu munadin bi an tibta wa taba mamshaka wa tabarrata min al watabawata min aljannati manzilan. Sasa watabawata min aljannati manzilan rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa fi ba'd an-nusakhi gharibun. Sawa, sasa turudi kwa tafsiri. Wa anhu na kutoka kwake tena yule yule Abi Huraira radhiyallahu anhu qala kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema Mtume sallam man ada maridhan atakayetembelea mgonjwa au zara akhan lahu fillahi au akamtembelea ndugu yake katika Mwenyezi Mungu, yani mtu wa imani yake, mtu wa dini kama yake, si lazima iwe mtu wa damu yake, na adahu munadin atamwita mwenye kuita bi antibta kwamba hongera au umefanya vizuri. Tibta kama ilipokuwa katika mambo ya peponi Mwenyezi Mungu atasema tibtum fadkhuluha khalidin, hongereni ingieni katika pepo hii hali ya kuwa ni wenye kudumu, au mmefanya vizuri basi ingieni katika pepo hii hali ya kuwa kudumu. Tibta hongera au umefanya vizuri. Kwangu namba 3 kasema in sharahta bima laka inda Allah ta'ala min jazilil ajri, umefurahi kwa sababu ya ujira ambao unao kwa Mwenyezi Mungu mkubwa, ndio hongera, pongezi. Heko pia kwa neno jingine unaweza kutumia lili la kimichezo, hasa katika michezo hii ya bao, karata, kuna kitu kinaitwa heko, yani kama umecheza vizuri unaambiwa heko. Kwa hivyo tibta heko pia inaweza kutumika, lakini ndio tukitumia haya ambapo mashehe wanatumia maneno ya kihuni. Hatutumii maneno ya kihuni, lengo letu kila mtu atusikilize. Ndio maana leo mimi nakwambia nafanya kipindi cha maswali na majibu. Anauliza mtu mmoja akajiita Sele Jamaica. Sele anauliza swali la kidini, anaitwa Sele Jamaica. Sasa ukifanya maasira, majina gani mnajiita? Jamaica, nyi marasa.
utafundisha dini vipi katika dunia leo ndugu yangu? Utamfukuza kila mtu. Walioko nje ya msikiti ni wengi kuliko walioko ndani ya msikiti, na wote tunawahitaji. Kwani dini imekuja kwa ajili ya watu walioomo msikitini na walioko nje ya msikiti hatuwahitaji? Kwani dini imekuja kwa ajili ya wastaarabu wahuni hatuwahitaji kwa pamoja? Tunawahitaji zaidi. Tumevamiana. Yule kondoo uliye naye katika zizi huna wasiwasi naye kuliko kondoo aliyekutoroka. Na bidii zako zote na mbio nyingi utakwenda kumfukuza aliyetoroka kuliko yule ambaye yuko ndani ya zizi. Sasa tunao walioko ndani ya zizi na waliotoroka. Tufanye kazi ya ziada. Angalau basi hata kama hawezi kuwa wacha Mungu waipende dini yao. Kwa sababu kuna hatari ya watu ambao tunawaacha nje ya mambo haya wakachukuliwa na watu wa imani nyingine. Tusiwadharau, tusiwashambulie, tusiwatukane, tunawahitaji. Kwa hivyo tuzungumze nao kwa lugha iliyo nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Shindana nao kwa namna iliyo bora. Wewe kwa msikitini unaamini umeingia peponi, aliyeko nje ya msikiti unaamini uko motoni, una hakika gani? Wewe na husnul dhani, inshallah mimi nitaipata pepo na yule maskini kakosea, Mungu amuongoze. Bas hivi ndio tunapotakiwa kwenda. Hakuna haja ya kuleta mapambano makubwa na Waislamu wenzetu ambao hawafati hizi taratibu. Ni kuwabembeleza tukawa nao katika dini. Tumeelewana eh? Ndio mtazamo wangu, samahani sana, asiyetaka basi aniache, lakini mimi naeleza hivyo na ndivyo ninavyodhani kwa ndio bora. Tripta, heko, hongera, wataba mamshaka. Na amekuwa mazuri maendeleo yako. Umekuwa mzuri mwendo wako. Mamsha ndio kana masha yamshi, masdar mimi. Watabawata minal jannati manzila, na umejijengea peponi we kituo cha kwenda kukaa. Tayari umeshajenga kituo wewe wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika wanaojenga vituo vyao wapi? Peponi. Kwa kumtembelea mgonjwa au kumtembelea ndugu yako tu katika dini, utakuwa ushajijengea makao, kituo wapi? Peponi. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipo kwa Tirmidhi, wakala na kasema hadithun hasan. Hadithi hii ni nzuri. Wafi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya kopi za Tirmidhi kasema hadithun gharib, hadithi ingeni, yani kaipata kwa njia moja tu, hakuipata kwa njia nyingine. Ndio maana ingeni. Sasa angalia hadithi nzito kama hii, haimo kwenye Bukhari wala haimo kwenye nani? Muslim. Haiko kwenye supermarket, iko kwenye kitabu cha Tirmidhi. Sasa mkianza na misimamo ya kusema sisi tunataka Bukhari tu, tunataka Muslim tu, walobaki wote takataka hao, huoni kama tutapoteza sehemu kubwa kabisa ya dini yetu? Tumefahamiana? Lazima tuheshimu na vitu vingine. Madhali hadithi ni sahihi, tukubaliana. Hadithi si sahihi, tutaisema kwamba hii si sahihi. Wa anabi Musa al-Ash'ari. Na kutoka Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innama mathalu al-jalisi as-salihi wa jalisi as-su'i ka hamil al-miski wa nafikh al-kiri. Fa hamil al-miski imma an yuhdhiyaka aw yahdhiyaka. Namba 8 chini katuambia yuhdhiyaka, kaweka yeye dhuma ndio inavyoelekea kwa sababu ni rubai. Yuhdhiyaka imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaha minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyibah wa nafikh al-kiri imma an yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan muntina. Muttafaqun alayhi. Yuhdhiyaka kasema yu'tiyaka, ndio maana yake. Haya hatari. Kutoka Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema innama, hakika si penginevyo, mathalul jalisi salihi, mfano wa unayekaa naye aliye mwema. Jalisi tunamwita rafiki au mtu unayekaa naye pamoja katika mabaraza, katika vikao, katika kazi, yule uliokuwa naye mara kwa mara. Unayekaa naye ambaye ni mwema wajalisi sui, na unayekaa naye ambaye ni mbaya, mifano yao kahamilil miski wa nafiq alkiri, sawa na mbeba miski, yani aliyechukua uturi au manukato, perfume. Miski ni perfume, ni manukato ambayo kazi yake ya kwanza ni kupoteza harufu mbaya. Miski kazi yake ya kwanza ni kupoteza harufu mbaya. Ndio katika kitu ambacho kinapoteza haraka harufu mbaya ni miski. Iko ya chenga, iko ya maji, inaitwa miski. Na kwenye madawa ya
hizi ya kisuna na ya mitishamba miskipo inauzwa. Kazi yake kwanza ni kupoteza harufu mbaya. Sasa ikiwa pahala pana harufu mbaya, miski inayua, inakuwa ordinary, inakuwa kawaida tu kama vile hapana harufu mbaya. Na ikiwa hapana harufu mbaya ndio inaleta sasa harufu nzuri. Kwa hivyo ujue kwamba ukiweka kwenye manake hata kinyesi ukikipiga miski kitakuwa hakinuki. Hakitonukia lakini kunuka pia hakitonuka. Ndio miski ilivyo. Kazi yake kubwa hiyo. Na kama pahala hapanuki ndio sasa miski itatoa harufu. Kwa hivyo ina kazi kubwa sana eh? Hiyo ndio kama mtu aliyebeba miski. Wanafiki al-kiri akamtaja nafiki al-kiri eh? Namba 7. Anasema kama yule ambaye anapuliza lile tunaliita nini la mtu anayefanya anayefua vyuma, mfua vyuma, lile jiko lake lile, tanuri lile la kufua vyuma. Na siku hizi yamepungua sana haya. Hapo Mlandege hapo tena huyu hapo bado. Na huku hapa soko Mwogo nyuma akajificha ndio alikuwa kubaliani mmoja. Ilikuwa kazi yake uso wake umefanya vialama alama kwa ule moto. Anavuta hivi kwa kamba hivi linatoa upepo linasukuma linapuliza moto kwa nguvu sana. Anatia vyuma kwa ajili ya kuvipasha moto, alafu akivitoa anagonga gonga na viponda anaviweka anavutaka. Ndio kiri ile. Tanuri. Wewe chukulia tu kwa ni tanuri. Kama mpuliza tanuri ndio nafikhil kiri. Mtu anayepuliza tanuri. Lakini hao wengine sasa hata ukiwaambia hawalijui kwa sababu ile mambo yamepungua. Bado unamkumbuka yule wa nyuma ya shule ya Mamni pale. Yule baniane alikuwa ukienda ukimtizama na kutisha. Sio wadogo sana walikuwa tunamshangaa. Anavaa winda tu, alafu anavua shati na anatoka jasho kweli kweli. Anakunywa maji kila wakati. Unamkumbuka huyo mkubwa wewe? Si umekaa mita yetu kule. Na hapa katikati hapa Mlandege ndio walikuwa kwa watu wafua vyuma. Wako eh? Kwa hivyo kama yule anayepuliza tanuri, anayepepea lile tanuri, la pepewa lile. Lakini dubana fulani la ngozi ukivuta vinatoa pepo. Lina upepea ule moto wa tanuri. Kwa hivyo kama mtu anayepepea tanuri la moto, anatoa mfano watu wawili. Fa'amilu al-miski, basi aliyebeba hayo mafuta ya miski au manukato ya miski, imma an yuhdhiyaka, ama akupe akugaie ile miski, wa imma an tabtaha minhu, au ununue kutoka kwake, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au utaipata tu kwake harufu nzuri kwa kukaa naye tu. Maana moja katika mambo matatu, akugaie japo hivi anakupaka kidogo haibu, alafu tena unaendelea, au anakuuzia utanunua kwake. Au basi kwa vile alivyo watoto kija kununua nini, wakijaribu kuyajaribu yale kwa nusa, inapatikana harufu na wewe utapata harufu nzuri. Sababu umekaa na mtu anayeuza vitu vya kunukia nukia. Haya. Anasema wanafiqul kiri, na yule anayepuliza tanuri au anayepepea tanuri, imma an yuhriqa thiyabaka, ama ataziunguza nguo zako, wa imma antajida minhu rihan muntina, au utapata tu harufu mbaya kutoka kwake. Mmoja katika moja. Hakuna, utanuka moshi, utanuka vyuma, utanuka nini basi. Imefahamika vizuri hiyo. Hata mpara samaki ndio hivyo, ukikaa karibu, sema yule ananafua, anaweza akakugaia angalau kitewe. Eh? Au ataka kupata yale nini zile ile nini maini mayai yale, matumbo ujea unaitwa ule. Ukenda angalau umekosa kitoweo ukachemsha ule. Lakini lazima upate vumba kidogo, eh? Labda hao wachokora makaro, ukianza kukaa nao hao wanaosafisha makaro hao, labda upate gololi. Zamani tulikuwa tunaokota gololi kutoka kwa. Siku hizo gololi zenyewe lazima. Si unakumbuka mzee alikuwa tunaokota gololi tunakocha zilizozama kwenye makaro. Au siku hizo shilingi 100, shilingi ngapi unaweza kukupa yule? Hizi shilingi 100 zinazozama kwenye karo zile, akisafisha yule anawagaia watoto wanatia mfukoni anakwenda kununua sigara. Ya 5 shilingi 50 eh? Ala kuna hali. Kwa hivyo anatoa mifano kwamba ukikaa na mtu ambaye mambo yake ni mazuri utapata vitu vizuri. Lakini ukikaa na mtu ambaye mambo yake mabaya na wewe utahusishwa na mambo mabaya. Kwa hivyo anakuambia chagua watu wa kukaa nao, pima namna ya kufanya. Ah, kai tafsiri yuhdhiyaka yu'tiyaka kukupa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه. ومعناه أن الناس يقصدون في العادة عن المرأة هذه الخصال الأربعة، فاحرص أنت على ذات الدين واظفر بها واحرص على صحبتها. هي
hadithi nzito kulikweli hii. Ina nafasi kubwa sana ya kuitolea khutba na mawaidha. Kutoka Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sababu nne. Mtume sallallahu alayhi wasallam katizama akaona watu wana sababu nne za kuoa. Kwa nini wamchague mwanamke fulani wa kumuoa? Wanakuwa na sababu ngapi? Nne. Ya kwanza akasema limaliha, kwa mali yake. Kuna watu wanakwenda kuoa mahala ambapo njuluku zipo. Kuna njenje. Umenifahamu? Anajua kuwa mimi nikipata tabu mke wangu atakimbilia kwao. Na akenda kwao uongo, karudi na kipaja cha ng'ombe, karudi na kuku, karudi na mchele, karudi na sukari, angalau kidogo. Sio tena wewe unaoa mke kwao hakuna kitu, na wewe wakiwao wamekosa wanakuja kurundikana kwako, na wewe ukikosa huna pa kukimbilia. Kwa hivyo hisabu, hisabu za watu wasema, ah, sisi na sioi mwanamke ambaye ni lofa kwa hakuna chochote, wataniletea tabu. Nikijenga kijumba, mara shemegi kaja. Nasema, na tatizo kidogo na mke wangu nimekuja kufikia hapa. Haya, unahisabu siku ya kwanza yupo, ya pili yupo, ya tatu yupo. Wiki inazunguka mpaka siku ile ambayo yeye amekuja ishafika tena kama ile. Sasa shemegi, yale mambo yako hayajamalizika. Ah, niache kidogo, niache kidogo mwezi. Neche kidogo miezi miwili. Ukipeleka mchele kilo moja unakusha siku hiyo hiyo, kilo mbili unakusha siku hiyo, kilo tatu mashaka. Kwa hivyo uchague mtu mwenye uwezo. Wako watu wanafanya hivyo, hakusema Mtume anashauri afanye hivyo, sema watu wanafanya hivyo. Wako watu kwa mahesabu yao wasema sendi kuoa kwa maskini, mimi naoa kwa mtu mwenye uwezo. Walihasabiha, na kwa ajili vile vile ya ukoo wake na saba yake yule mwanamke, kwamba ni watu wakina fulani hawa uko wao unajulikana, watu mashuhuri wanaoeleweka, wana sifa katika jamii. Wako watu kazi yao kuoa nyumba kubwa, wengine wako kwa viongozi, ananyemelea mtoto wa kiongozi amuoe, anakuwa mtoto wa mheshimiwa ndio mke wake. Wengine wananyemelea watoto wetu wa mashehe wako. Lakini alhamdulillah wakija kuoa kwetu si haba, kwa sababu sisi mashehe hatuna kitu, tuna ule umaarufu tu, si haba alhamdulillah. Kwa kuongeza, mnataka niwe mtoto wa shekhefu fulani, na mimi ndo nafikiri bahati yangu nayo ndio hiyo. Kuna watu walifunga safari kutoka Mwanza wakaja hapa kuleta posa binti yangu, akasema sisi tumetaka kuja kuoa kwa shekhe. Akasema alhamdulillah, lakini sina kitu. Sisi tunataka wewe ushekhe wako. Sasa basi inshallah umeupata, tunatumai kwamba wajukuu na wao watakuwa mashehe kwa sababu yao ni shehe. Nimeshukuru sana alhamdulillah, na nishapata kijukuu kimoja kwa utaratibu huo. Na sijui wengine wataporomoka ngapi, unajua roho. Mimi uko simu, lakini alhamdulillah mtoto wa shehe kaolewa, si haba. Na kaolewa kwa sababu baba yake shehe, afadhali Sasa wale hasabia, na kwa ajili ya ukoo wake, ukoo kwa mambo mengi tu. Yanaweza kuwa hayo tulosema ya kheri, yanaweza kuwa ya umaarufu, ya uongozi, ya kila kitu yanaweza kuwa. Hiyo nayo ni sababu ya pili ya kuolewa. Walijamali ha, na kwa ajili ya urembo wake au uzuri wake yule mwanamke. Na hii nafikiri ndio inachukua nafasi zaidi kuliko tezo nyingine. Kwamba mtu anavaa, anaoa mwanamke kitu cha kulikweli kifaa, Lakini huko jamaa mmoja anasema mimi nataka kuoa mwanamke mbaya. Sura yake. Uzo kwa nini? Akisa kwa sababu ataniheshimu kweli, atanipenda, wanawake wazuri wanaringa. Hisabu zake tu hizo. Lakini wanaume wengi vijana anaoa kwa kuangalia mambo yapo, tarabu imo, kama hamna kitu mkavu, kama ufito asema hamna kitu. Nataka namba sita, hanganga. Anajizoazoa akitembea, mambo yamo, tukibaki ndani na rizika, mimi sina haja ya TV wala redio, yeye anatosha. Wako walijamali ya, na kwa ajili ya uzuri wa mwanamke yule, wako wanaoa hiyo, na hasa zile za mwanzo zile. Lakini tena kama albahari anataka kuongeza saizi, hata ukimpa scraper lolote lile naweza akabeba. Lakini wale wa mwanzo wale walijamali, na kwa ajili ya uzuri wake, kichinjiri, mambo safi. Walidini ha, na pia kwa ajili ya dini yake.
Anaweza kuolewa kwa sababu ya dini. Ya dini yake, mwanamke anasoma, ana dini nzuri, anaabudu vizuri, ana heshima, ana adabu, dini. Baada kutaja hizo desturi za watu Mtume SAW kwamba watu huoa kwa sababu hizo. Mwingine kwa mali, mwingine kwa ukoo, mwingine kwa uzuri, mwingine kwa dini. Na mwingine anatizama mawili, uzuri na dini au mali na dini au ukoo na dini, eh? Mwingine anasema tu uzuri na mali, uzuri na ukoo, mwingine anasema ukoo tu na mali, eh? Kila mmoja anachukua sababu anazotaka. Lakini hizi ndio sababu mashuhuri zinazowafanya watu wachague kuoa mahala fulani. Inaonekana Mtume SAW kafanya utafiti mkubwa sana mpaka akayasema haya. Na mpaka leo bado yamesimama kidedea, yanathibitisha ukweli wa kwamba ndivyo watu wanavyochagua wake. Sasa anasema fadhu far bi dhati din. Basi faulu kwa kumpata mwenye dini. Fadhfar, basi faulu, fanikiwa. Bidhati dini, kwa kumpata mwenye nini? Mwenye dini. Hicho ndo kiwe kigezo kikuu. Faulu kwa kumpata mwenye dini. Fanikiwa kwa kumpata mwenye dini. Vyote vile visiwe kipaumbele. Ikitokea dini anayo, mali anayo, ukoo safi na mzuri, bila shaka hongera maradufu, hongera mara nne. Lakini ukishakumpata na dini na mzuri anakuridhisha, ukimtizama unaisahau TV na video na CD na kila kitu, hutaki redio, basi sawa. Kuna mtu mmoja mke wake alikuwa na kipaji cha kuimba, akakaambia mke wangu utakuwa unaimba chumbani tu, huko nje kwingine kote uimbe. Kwa hivyo usiku anafunga madirisha tinted na nini, anaambia haya imba mke wangu. Anasikiliza nyimbo za mkewe, anafurahi mwenye kapata mwimbaji, lakini hamtoi nje. Albahari, ungezuia wewe mwimbaji wako baki ndani. Watu wengine wasifaidi, ni faidi peke yangu. Fadhfar bi dhati dini, basi faulu kwa kumpata, ufanikiwa kwa kumpata mwenye dini. Taribat yadaka, itabarikiwa mikono yako. Itabarikiwa mikono. Na hapa ndo pale tunaposema kuwa lugha ikisema mikono yako itabarikiwa, maana yake utabarikiwa wewe. Yaani itakuwa unapata riziki nzuri, unaishi maisha mazuri. Mikono hapa imewakilisha utu, utaishi vizuri. Ndio maana taribat yadaka, itabarikiwa mikono yako, manake utaishi vizuri kwa kumpata mwenye dini. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Wa maanahu, na maana yake annanasa, kwamba watu yakusiduna, wanakusudia fil adati, kwa kawaida, anil mar'ati, kumpata mwanamke, hadhihi alkhisal, wanakusudia mambo haya al-arba amanne. Ndio desturi za watu. Fahris, basi kuwa na hamu wewe, anta wewe, ala dhati dini, kumpata mwenye dini. Wadhfar, nafanikiwa biha kwa kumpata. Wahris, nafanya pupa ala sohbatia, kuambatana naye huyu mwanamke wa aina hii mwenye dini. Taribat yadaka, utabarikiwa. Hii hadithi utaiona kama inahusiana zaidi na mambo ya ndoa. Utajiuliza, mlango wetu unasema babu ziarati ahli alkhair wa mujalasatihim wa suhbatihim wa mahabbatihim wa talab ziaratihim wa du'a'i minhum wa ziarati almawadhi' alfadila. Utaona kama hii hadithi iko kwenye mambo ya kutafuta mchumba. Mbona kaiweka hapa tena nawe? Na kule kwenye mambo ya nikahi utaikuta. Na hapa kaiweka tena. Lakini kaiweka hapa kwa sababu ukishaoa mwenye dini, manake ndio ushajenga tena sasa mahusiano na ukoo watu wenye nini? Wenye dini. Kwa hivyo pia inakuja katika kujenga mahusiano. Kwa sababu watakuwa wakwe zako wale, watakuwa shemegi zako. Na yule atakuwa mwenzako, yule mkeo vile vile. Kwa hivyo bado inakuja katika sohba kwa maana fulani. Ingawa zaidi hadithi hii inahusu mambo ya nini? Ya ndoa. Lakini nayo mke kwa ni si rafiki. Mke ndio rafiki yako hasa. Kuna methali moja inasema, kidonda cha siri mtu humuonesha mkewe. Unaweza kuwa na donda sehemu mbaya, mama yako huwezi kumuonesha. Alokuza. Baba yako huwezi kumuonesha. Ndugu yako huwezi kumuonesha. Lakini mkeo utaipiga tiktaka, umwambie buri tumbue. Utaipiga tiktaka. Kanja! Hebu litumbue hii. Kwa sababu si mke wako. Kwa hivyo ina maana mke ni rafiki wa karibu zaidi kuliko mtu mwingine yote. Kama una tumbo la gesi kila wakati unaachia vitu, anaweza kujua tumbo hili la gesi lina kera nani kama si yeye? Ataweka chetezo cha udi mle ndani. Yeye ukiyapiga pyu
yeye anasikiliza udi. Anapumua. Kwa hivyo mtu wako wa karibu sana naye ni rafiki yako huyu. Kwa hivyo kuchagua rafiki ni pamoja na kuchagua mke mwema. Ndio maana akaiweka hapa. Tumefahamiana? Hadithi inofuata. Wa an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Jibril ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuruna fanazalat wama natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma bayna aydina wama khalfana wama bayna dhalika wama kana rabbuka uni namalizia vipi eh hufaz inamalizia vipi hai iko sura Taha au sura gani Maryam inamalizia vipi wama kana rabbuka nasiya sindio ndio nakumbuka wama sasa Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema amesema Mtume sallam alimwambia Jibril ma yamna'uka an tazurana nini kinachokuzuia usitutembelee sisi akthara mimma tazuruna zaidi ya hivi unavyotutembelea maana Jibril hashuki kwa Mtume sallam bila kuna jambo wahai nini ndo anakuja Jibril sasa Mtume ana hamu sana ya rafiki yake huyo Jibril awe anamtembelea mara kwa mara Jibril ni rafiki wa Mtume sallam na Mtume sallam wakati anakufa alisema ila rafiqi al-a'la ila rafiqi al-a'la ila rafiqi al-a'la na kwenda kwa rafiki wa juu na kwenda kwa rafiki wa juu na kwenda kwa rafiki wa juu wanazoni wengi wamesema rafiki wa juu hapa ni Jibril ndio rafiki yake na wakati mwingine Mtume anasema akhbarani khalili kanipa habari mshikaji wangu Jibril na kwa sababu Jibril ndio mkubwa wa malaika wote na Mtume sallam ndio mkubwa wa binadamu wote wa marsalnaka ila rahmatan lilalamina kwa hivyo wanafanana katika vyeo ndio mwenzake yule hata katika safari ya miraji sio Jibril ndio alikuja kumchukua kwa hivyo Mtume sallam alikuwa anapenda sana Jibril aje mara kwa mara wao wanazungumza ndio akamwambia Jibril ma yamna'uka an tazurana nini kinachokuzuia usitutembelee sisi akthara mara nyingi zaidi mimma tazuruna kuliko unavyotutembelea hivi mpaka uje wahi ndio unashuka njoo tu siku nyingine tupige story lakini bahati mbaya Jibril hali hanywi pakele twatende atakodoa macho tu pakele twakahawa maziwa atatizama tu eh hachoki halali waota choka nataka kulala itakuwa tabu Mtume akawa anapenda Jibril aje mara kwa mara. Jibril akanyamaza kimya, sasa hana majibu. Akaenda zake, akamrudia na aya inayotoka kwenye Mwenyezi Mungu. Fanazalati kateremka aya inosema, "Wa ma natanazzalu wala hatujishushi sisi." Kwamba malaika ajishushe mwenyewe anavyotaka. Tofauti na siku ile ya Lailatul Qadr. Kasema Mwenyezi Mungu, "Tanazzalul malaikatu wanajishusha malaika." wa ruhu fiha kwa tafsiri ya walio wengi na Jibril ndani yao bi izni rabbim lakini kwa ruhusa mula na muumba ruhusa ya rabbi leo Lailatul Qadri turuhusu tushuke kwa hivyo ikaja wa ma natanazzalu wala tujishushi sisi illa bi amri rabbika isipokuwa kwa amri ya nani ya mula wako lahuma baina aidina wa ma khalfana ni vyake vilivyo mbele yake na vilivyo mbele yetu na vilivyo nyuma yetu wama baina dhalika na vilivyo baina mbele na nyuma yani pia katikati yani sisi hatuna uamuzi wa mwanzo wala wa mwisho wala katikati hatupendekezi lolote sisi kila kitu tunapata amri kutoka kwa nani kwa Mwenyezi Mungu lakini hadithi hii kaiweka hapa kuwa mtu unayempenda basi upende kumtembelea au upende akutembelee Sasa Mtume salamu alimpenda Jibril lakini hawezi kupaa mbinguni akaenda akamtembelea Jibril. Kwa hivyo akawa anamuomba Jibril awe anakuja wanaonana. Umeona alipoichukua mwandishi kwa kitabu kwamba Mtume salamu mpaka kamtaka Jibril wawe wanatembeleana. Na Jibril akajibu kwamba sisi hatuna nafasi hiyo. Mpaka tuteremshwe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala لا تصاحب الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي رواه مسلم رواه ابو داود والترمذي باسناد لا باس به حكوكا واو هapa kaandika rawahu abu daud alafu kaandika at-tirmidhi kwa hiyo nikasema at-tirmidhi kuna wao vitabu vyote au wengine bila wao kwangu mimi hakuna wao lakini ndio listahili kuweka at-tirmidhi sababu abu daud sio at-tirmidhi watu wawili tofauti
رواه أبو داود والترمذي بإسناد لا بأس به. هاي. وعن أبي سعيد الخدري نقول أبي سعيد الخدري صحابه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مسمى لا تصاحب إلا مؤمنا وصفاني ورفيكي سبقنا متو مؤمني kama unaweza rafiki yako kweli kweli au ni mtu wa imani yako, wale wengine utaishi nao katika maisha kwa wema, lakini ule urafiki hasa wa kuvaliana nguo ule ufanye kwa watu ambao mna imani zinafanana. Wala yakul taamaka illa taqiyun nasile, chakula chako si kwa mtu mcha Mungu. Jitahidi sana chakula chako unachokiandaa nyumbani, kama unamwalika mtu basi uwe unadhani kwamba huyu kwa elimu yangu alhamdulillah anamcha Mungu, kwa sababu kinaleta baraka kuliko mjitu ya ovyo tu kuja kula nyumbani kwako, unaweza kukuletea vitu vya ajabu ajabu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, amepokea Abu Daud na Tirmidhi bisnadi la basabi, kwa mlolongo ambao hauna ubaya, yani si sahihi ya hivyo wala hasani ya hivyo, ina hali kidogo ya kutatanisha lakini si mbaya, inazungumzika isnadi yake, watu wake wanaweza kuzungumzwa kuwa ni watu wa kuaminika. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. رواه أبو داود والترمذي ونكون واوه إسناد صحيح. وقال الترمذي حديث حسن. قال أبي هريرة قال متوم صلى الله عليه وسلم قال كسيما الرجل على دين خليل متو فوات دين يمشكاجي واكي أو رفكي أكي وكريب مبنزي واكي فلينظر بس ناتزامي أحدكم وجوينه من يخالل ناني نمفاني أكو رفكي أكي وكريب أو ناني نمفاني أكو مشكاجي واكي. Hadithi kaipokea Abu Daud na Tirmidhi kwa isnadi ilo sahihi, na kala sema Tirmidhi hadithi hii ni hasan. Tupate adhana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. رفع بعض المقام المحمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. نيرودي حديثه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه كنت أبي هريرة مغمراضي عن النبي كنت أبي هريرة سلام قال كسيما الرجل على دين خليلي متوفوة ديني يمشك جواكي أو رفكيك وكريب يعني متو كوني كريب سانا ونوزا كنت كنت أمفوة يلي من بوياك هي إنها تاريخ الكويلي. Kuna baadhi ya watoto wetu wanasomeshwa katika skuli ambazo si za Kiislamu. Na isitoshe zinafuata mirengo ya dini nyingine. Katika kiwango cha nasari, chekechea na katika primary. Mtu mmoja maskini siku hiyo anakula na mwanawe mchana, kimeleto chakula juu ya meza, yule mtoto akafanya hivyo. Alafu kaanza kula. Ah, kamuza kwa nini unafanya hivyo? Sasa tunafundishwa kombo kitaka kula useme kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Umeona? Kwa sababu wewe unamchukua mtoto unampeleka asubuhi mapema pale, alafu unakuja kumchukua jioni au unamchukua mchana. Kila kitu kiko pale. Kwa hivyo anapewa yale mafundisho. Kwa hivyo kuja kuyatoa kichwani haya kazi kubwa sana. Wengine ndugu zetu
wamekimbilia nchi za Ulaya. Hapa katikati miaka 90 tulikuwa na hali ya Zanzibar watu kwenda sana nje na wanapokewa, hasa wakisema hali ya siasa mbaya, tunaonewa, tunateswa, wengine wanaongeza na chumvi, wengine wajitia wa Somali.